mambo Steve? Tu mimi. Poa poa. Uko poa? 621, 623. Za rap. Ana feel kwa yani na feel niko shega tu kwa mali hapa tu. Watu. Yeah. Tuambie tunafanya nini hapa? Leo tumekuja kusherekea Dani na Bahati kwa hii ambayo unafanya. Mimi kwenye nataka niwaambie ati kila laheri na Mola wabariki. Mm-hmm. Kubwa kabisa unataka labda kufanya hapa utamwimbia, unataka kuletea zawadi au kuna zawadi na kumwimbia. Kama wakati itapatikana. Steve, hivi leo tunasherekea The Bahatis. Labda what do you love most? Ama nini unapenda zaidi kutoka kwa The Bahatis family? Kwanza unajua si rahisi kukaa kwa ndoa hizo miaka zote. Hiyo ndio kitu ambacho nimefurahia sana. Unajua kupata mwenye na kujali kwa dhiki na faraja. But huyo but ni mtu ambaye anakupenda kwa dhati. Umepatana na Bahati maybe for how long? Bahati sijapatana na Bahati. Ila tu Diana tushaipatana na Diana. What do you love about Diana? Diana kuna roho safi. Ni mtu ambaye yani akona raha kila wakati. Ungependa ukioa upate mwanamke kama Diana? Of course. Let us say that any watu wakuja ku support Bahati na wa support muziki za Kenya pia. Labda umeweza kusema kwamba hujawahi patana na Bahati. Labda ushaifikiria pia kufanya kazi na yeye collab hivi? 50 seconds. Okay, kuna wakati lile pale kwa studio yake. 40 seconds. Bahati yako hapo lakini wafanya kazi yake usema Steve Bob anafanya collab na Bahati. Nikasema ipo siku tutafanya collab na yeye. Message kwa Bahati na Diana. Message yangu nasema kwamba ndio si rahisi lakini mambo mali umetoka na mali umefika imegharimu mkono wa Mungu. So muendelee kupendana na msikosane. Yeah. Haya, asante sana.